Kawa kama dawa, bwana mimi naitwa Ali Upuji kuntunia kidimdimu Mwandila. Bwana ni siku nyingine tena kabisa. Ndani ya Kijiwe Mchongo na UTT Stuko Sukari House tumekuja hapa kwa lengo mama kabisa. Kuja kupiga story mbili tatu na ndugu wawekezaji kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Kuweza kupata elimu na vile vile kuwapa elimu ndugu wawekezaji katika namna moja au nyingine. Inawezekana ndio kwa mara ya kwanza wameweza kufika hapa Sukari House. Basi sisi tupo kwa ajili ya kupiga nao story mbili tatu kujua bwana wewe ni mwekezaji wa muda mrefu lakini vile vile je, unapata faida? Bwana karibu sana na usitoke. Dada mambo? Poa. Mzima? Mzima. Mimi naitwa Ali Upuji natokea UTT studio. Dada yangu naitwa nani na unatokea wapi? Naitwa Nancy natokea Africana. Africana. Ni mfanya biashara au kuna sehemu unafanya kazi? Kuna sehemu nafanya kazi. Unafanya kazi mwajiriwa? Ndiyo. Okay, that's good. Na dada yangu hapa, sogea hivi hata usiogope. Unaitwa nani na unatokea wapi? Naitwa Grace kutoka Kiluvya. Kiluvya. Yeah. Acha bwana Grace. Umetoka Kiluvya mpaka hapa? Exactly, kabisa. Na lengo mama ni kwa ajili ya kuja kupata elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji na UTT. Ndio. Okay, sawa. Tuanzie hapa Grace kwako. Wewe UTT labda kwa mara ya kwanza kabisa unakumbuka ulisikia kwa nani? Nilisikia kuna mdada mmoja nilikuwa nafanya naye biashara. Okay. Ndo aliniambia kuhusiana na mambo ya UTT. Yeah. Kwa hiyo mimi na my friend hapo tukaona it's better leo tuje tutembelee mpate chochote. Yes, exactly. Sawa. Kwa ndo huyo rafiki yenu ambaye anawashawishi. Ndio. Okay, sasa basi mimi kwa ufupi nipende kuweza kuambia kwamba UTT AMIS kwanza ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha ambayo inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Uwekezaji, tunapozungumzia uwekezaji Grace, tunazungumzia kwamba unachukua pesa yako unakuja unawekeza na UTT katika taasisi ya UTT, mwisho wa siku wewe uweze kupata faida. Kuna tofauti kati ya kuweka pesa na kuwekeza. Sisi watu wengi tulikuwa tunaweka pesa, tulikuwa hatuwekezi. Kuwekeza maana yake wewe unaweka pesa sehemu, ile pesa inazalisha faida. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mfano kama kuna baadhi ya mataasisi mengine watu huwa wanaweka pesa hawawekezi. Sisi hapa UTT tunawekeza pesa ili wewe uweze kupata faida. Ambao faida hiyo maana yake ukija kuweka kwetu sisi unapata wastani wa faida ya 12% kila mwisho wa mwaka. Minimum ni kama 1% kila mwezi. Unaelewa? Ambapo kila mwezi 1% kwa mwaka inakuwa ni 12%. Na hiyo vile vile ni minimum hizo 12%. Inawezekana katika mifuko yetu sisi ambayo tuko nayo mifuko 6. Kuna mfuko wote ambao unaojua? Yeah. Kama upi? Kuna liquid fund, Umoja. Au kwa vizuri amekuelezea. Hiyo. Okay, sasa kuna Umoja, alafu kuna liquid, kuna watoto fund, kuna wekeza maisha, umeelewa kuna hati fungani ambao ndio bond fund. Kwa kuna mifuko iko 6. Katika hiyo mifuko yetu sisi ukiwekeza na UTT sisi tunakupa wastani wa faida ya 12% kila mwisho wa mwaka. Na hiyo ni minimum. Lakini muda mwingine soko la hisa litapofanya vizuri inaweza ikapelekea wewe kupitia labda mfuko wako ambao mfuko pendwa tunaweza kusema ni mfuko wa ukwasi ambao ni liquid. Ndio vijana wengi sisi tunaupenda kwa sababu ule mfuko ukiweka pesa wewe unaweza ukatoa pesa muda wowote. Umeelewa? Tofauti labda na mifuko mingine kidogo malengo yake inakuwa ni ya muda mrefu fulani hivi, umeelewa? Kwa mwisho wa siku kwamba inaweza ikaja ikatokea, sio lazima ikatokea zile 12%. Kuna kipindi inawezekana labda katika mfuko wako labda wa liquid ikafika wa mwisho wa mwaka ukapata hata wastani hata kuanzia hata 13%, 14% mpaka 15%. Umeelewa? Mfano mathalan tupige story hapa. Wewe umeweka hela kupitia UTT katika mfuko wako wa ukwasi. Umepambana katika hizo biashara zako na wewe rafiki yako. Kila siku unapata 10,000 unaweka. Unapata 10,000 unaweka. Mwaka mzima umeweka milioni imetimia. Si ndio? Ndio mwaka mzima imetimia milioni 1. UTT wao sasa wanakupa wastani wa faida ya 12% ya milioni. 12% ya milioni maana yake ni 120,000. Kwa maana yake wewe mwisho wa mwaka baada ya miezi 12 utajikuta kwenye mfuko wako wa ukwasi kuna milioni 1, alafu pembeni inakuonyesha faida yako ambayo ni 120,000. Kwa mwisho wa siku unajikuta mwisho wa mwaka wewe una milioni 1, 120,000. Hiyo pesa yako ungeweka sehemu nyingine. Sitaki kutaja, kuna sehemu ambazo za kuhifadhi pesa, si ndio? Ambapo UTT si hatuna makato. Hizo sehemu nyingine zina makato. Sisi UTT unapoweka pesa, sisi tunakupa faida. UTT ukiitaka pesa yako unaipata muda wowote. Kuna mfuko wa ukwasi ambao ni liquid. Pesa yako unaweza kuipata ndani ya siku 3 za kazi. Umeelewa? Lakini mifuko nyingine tunazungumzia hiyo sijui labda Umoja, wekeza maisha, bond fund, watoto, hiyo unaweza ukaipata ndani ya siku 10 za kazi. Siku 10 za kazi nazungumzia wiki 2. Jumatatu mpaka Ijumaa na wiki ijayo Jumatatu mpaka Ijumaa. Na sio lazima ni wiki 2. Hiyo si tumezungumza tu kwa kukadiria.
Lakini kikawaida unaweza kutata ndani ya wiki hiyo moja ukapata pesa yako. Kwa hiyo na UTT ukiwa na pesa yako, kima cha chini ukitaka kutoa pesa ni milioni 5 kwa siku. Uko na yule shoga yako, ndo mnafanya biashara yenu, mnataka milioni 100 kwa siku. Manake lazima uje ofisini, ujaze fomu. Kama hapa ukifika, kuna floor ya pili ambayo inahusika kabisa katika masuala ya utoaji pesa. Lakini wewe unajijua kabisa nyewe mmeenda labda mtu wapi? Mimi mtu wa Tanga. Tanga, umeenda nyumbani labda uko Lushoto, sijui wapi, Tanga mjini, sijui barabara ngapi, ukakwama. Kile ukiangalia katika labda sehemu zako benki hauna hela. Ukakumbuka mimi UTT nina milioni 2. Unaweza ukaitoa ikakusaidia hata katika mambo yako. Sio, umenielewa? Umenielewa vizuri kabisa. Lakini ukitaka kujiunga UTT, kwa yote ambaye anaweza kana nisikia, yule ambaye anataka kujiunga UTT, vinahitajika vitu hivi viwili. Kwanza, namba yako ya NIDA. Wewe si Mtanzania, namba ya NIDA sio? Cha pili, kinahitajika utambulisho tu kwamba huyu ni Grace, huyu sio ni Nancy, umeelewa? Passport size. Huna namba ya NIDA, basi hata ile tunazungumzia passport ya kusafiria. Huna passport ya kusafiria, basi tunazungumzia hata leseni. Una gari wewe? Ndio. Hata leseni ya kuendesha gari. Maana yake kwamba vitu hivi vitatu unaweza kutumia kimoja: NIDA namba, leseni na passport ya kusafiria. Lakini cha mwisho uwe na utambulisho ule wa kujua huyu ni Grace, huyu ni Nancy. Tunazungumzia passport size. Umeelewa? Kwa maana mwisho wa siku hapa maana yake utakuwa umekamilisha usajili. Unaona kuna mkoa ambao labda uko Tanga, unaona mbona ofisi za UTT Tanga hazipo? Popote utakapoona benki ya CRDB, sisi wale ni mawakala wetu. Umeelewa? Kwa hiyo ukiingia CRDB mule utakutana na fomu za UTT na utajiunga. Ukifika mule watakuuliza unataka mfuko gani ujiunge. Bwana mimi nataka, na watakupa elimu. Bwana mimi nataka mfuko huu na hisi umekaa vizuri, na mpaka utakuja utajiunga. Sijui kama tumeelewana hapo kabisa. Labda chochote leo hii ukikutana na rafiki yako labda anaitwa Sesi, ungependa umshauri nini kuhusiana na uwekezaji na UTT AMIS? Tofauti na sehemu nyingine. Afu wewe si mnachezaga ile sio michezo upatu? Ndio. Kule watu si mnauana sana kule. Ndio. Hivi kule mtu ukitaka kutoa pesa yako unaweza kutoa kwa wakati ile au mambo yanakuwa mengi? Yaani hiyo unasubiri mpaka kikoba kivunjwe. Lakini UTT ukiwa na pesa yako kama hivyo nilivyokuambia, uko kwenu Lushoto sio wapi, barabara ya 10 sio ngapi, unataka kutoa pesa yako unaweza ukaitoa muda wowote. Leo hii nakupa fursa hii. Hebu mshauri Sesi popote alipo. Mshauri chochote kuhusiana na uwekezaji na UTT. Sawa, mimi namshauri Sesi aje UTT, aje apate elimu, kwa sababu uzuri wake ni kwamba haihitajiki vitu vingi. Sure. Ni namba yake tu ya NIDA of which tayari ameshafikisha miaka 18 anayo. Na vile vile pia anahitajika kuwa na passport size. Na uzuri wake ni kwamba atakapoweka hela zake sio kwamba tu ziko salama, lakini vile vile pia kuna ongezeko of which hatuwezi kupata kwenye hivyo vikundi vingine ambavyo tupo navyo. Ni hilo tu. Sawa. Tuje hapa na wewe, hebu mshauri mumeo. Yawezekana mumeo haamini mpaka leo, inawezekana kama ni boyfriend, sorry nitakuwa nimekosea, inawezekana labda vyovyote, lakini hebu mshauri mtu yote, dada yako, mama, ambaye leo hii haamini kuhusiana na UTT. Mimi ningependa kuwashauri kuwa UTT ni sehemu salama kuhifadhi hela zako, pia ni taasisi ya serikali na pia kuna faida ongezeko ambalo unalipata mwishoni. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kuhifadhi hela zako. Okay. Labda hauna marafiki wote ambao leo mpaka leo hawaiamini UTT? Wapo. Hebu waambie kwa jicho la mwisho hapo. Kwa hiyo nawashauri jamani, rafiki zangu, mje UTT mpate faida, pia ni sehemu ya serikali. Ndio. Bwana mbona vipi? Fresh bro. Uko poa? Niko poa sana. Bwana mimi naitwa Ali Upuju, natokea UTT. Sio ndugu yangu naitwa nani, natokea wapi? Mimi naitwa Iza Ahmadi, natokea Kigamboni. Kigamboni eh? Yes bro. Ni kwa mara kwanza ndo unakuja hapa Sukari House au labda ni mwekezaji wa muda mrefu? Yes, mimi kwa mara kwanza ndo nimefika hapa Sukari House. Yeah. Okay, na ni nani ambaye labda alikushawishi kukwambia bwana labda ndugu yangu, rafiki yangu, nenda pale Sukari House ukapata elimu kuhusiana na UTT? Actually kuhusu uwekezaji wa hii kitu sijawahi kufikiria. Na ni kwa mara ya kwanza leo ndo nimefika, ambapo nilipata ushauri kutoka kwa dada yangu. Mimi nilikuwa tu naweka hela zangu kwa benki tofauti, ila yeye akanionyesha jinsi ya uwekezaji wa hapo ulivyokuwa na faida. Ndio nikaamua kwa mara ya kwanza na mimi leo nimekuja kupata darasa ya uwekezaji huu. Na actually nilipofika nimeona tofauti mkubwa sana. Haihitaji fedha kubwa
wala kipato kikubwa cha kuja kuwekeza. Actually mimi ni mwanafunzi kutoka chuo, umeona, nimetoka TIA. Yes, na nimekuja hapa kwa mara ya kwanza. Nimepata elimu jinsi ya uwekezaji na nimeona uwekezaji ulivyokuwa bora na mzuri zaidi. Okay, labda ushapata elimu na ushajua UTT ni nini au nikuelezee kidogo? Yes, unaweza kanielekeza tu. Sasa umesema Hizra? Naitwa Hizra. Hizra. Okay, sasa UTT AMIS ni taasisi kwanza ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Tukizungumzia uwekezaji, maana yake tunazungumzia kwamba unachukua pesa yako ulikopo nayo. Haimaanishi ni kikubwa au ni kidogo, chochote ulichokuwa nacho. Ushafahamu? Kwa mfano kama ni mwanachuo, labda unaweza kuwa unapata ile akiba yako kama ni bumu, au labda umepata hela kwa wazee, lakini unasema no, mimi kuna akiba kangu kidogo hapa niwe naweka UTT. UTT kima cha chini ni 10,000. Ushafahamu, katika uwekezaji. Na ndivyo ambavyo unaweza kuanza rasmi kuanza kuwekeza katika ile mifuko ya UTT. Lakini vile vile UTT sisi tuna mifuko 6 ya uwekezaji. Kuna Umoja, kuna Ukwasi ambao kama ushasikia unaitwa Liquid, kuna Bond Fund, kuna Wekeza Maisha, kuna mfuko wa watoto, umeelewa? Kwa hiyo ukija ukiwekeza na sisi UTT, sisi tunakupa wastani wa faida ya 12% kila mwisho wa mwaka. Mathalan bwana Hizra, wewe ni mwanafunzi ndio kutoka TIA, umepata akiba yako. Wewe unasema bwana, mimi ndo nimeanza rasmi leo, si ndio? Nataka nahakikisha mpaka miezi 12 inakamilika niwe kuna kiasi changu kimetimia. Labda kiasi kuna 10,000, imepita baada ya siku 2 unaweka 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 15,000, hivi 20, 30. Mwisho wa siku mwaka mzima baada ya miezi 12 ikatimia milioni 1. UTT wao wanakupa wastani wa faida ya 12% ya kile ulichokiwekeza ni milioni 1. Yawezekana hata ndugu mtazamaji unayetazama inaweza ukafikisha milioni 10, lakini sisi tunazungumzia mfano wa Hizra, labda amewekeza milioni 1. UTT wakikupa wastani wa faida ya 12% ya milioni 1, maana yake wewe kwenye akaunti yako ya UTT utakuwa na milioni 1,120,000. Umeelewa? Kwa hiyo 1,120,000 ndio faida ambayo unakuwa unapata kupitia UTT AMIS. Sio, umeelewa? Mfano Hizra, wewe umeweka hela ikatima milioni 10. UTT watakupa wastani wa faida ya asilimia ngapi? 12. Ambao wakikupa wastani wa faida ya asilimia 12, wewe ukiweka milioni 10 miezi 12, maana yake wewe akaunti yako itakuwa na milioni 11,200,000. Sawa. Sisi umeelewa? Nimekuelewa brother. Umeelewa vizuri? Kwa maana yake hiyo ndio katika faida ambayo UTT huku wewe uji kuweka hela, unawekeza. Wewe umesema hapa wewe ni mwanafunzi, kuna sehemu huo ulikuwa unaikaga hela, si ndivyo? Lakini mwisho wa siku UTT si huko hatuna makato. Hizo sehemu nyingine zina makato, sio ya mwisho wa mwezi, makato ya baada ya miezi 3, miezi 6, wherever, umeelewa? Lakini UTT sisi huku pesa yako kama ni milioni 10, hata miaka 20 itazidi kuongezeka ile milioni 10 na hutokatwa. Sio, umeelewa? Nimekuelewa bro. Kabisa. Hebu chukua fursa hii Hizra, waelezee washikaji zako, shemeji, ndugu jamaa na marafiki, wewe ni mwanachuo, waambie kuhusiana na uwekezaji wa UTT AMIS. Niseme asante kwa ushauri wako, pia sio kwa wanachuo tu, ni kwa watu mbalimbali, kwa kuwa nilipokuja hapa nimepata darasa la uwekezaji na ni sehemu salama pa kuwekeza, kwamba unaweza ukawekeza kidogo, mwisho wa siku ukakikuta kikubwa kinakuwa na kinazidi kuongezeka. Napenda kuchukua nafasi kwanza brother, asante. Ni washauri tuje kuwekeza tu vijana. Kijiwe mchongo na UTT AMIS imetufikia. Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia. Bwana, kama ulivyotoka kuweza kusikia ndugu wawekezaji wameweza kuzungumza kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Wengi wao ni kwa mara kwanza ndio kwanza leo wameweza kufika hapa Sukari House, lakini vile vile nimeweza kuwapa elimu ya awali ya kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Wewe ni nani ambaye leo hii bado uko nyumbani hutaki kujua faida ambazo ni nzuri kabisa zinazotokana na uwekezaji na UTT AMIS? Lakini vile vile nataka niweze kukuambia kitu kimoja. UTT AMIS ni sehemu salama katika uwekezaji. Lakini vile vile unapata wastani wa faida ya 12% kila mwisho wa mwaka. Na hizi faida huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa. Katika taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha ambayo inajihusisha na masuala ya uwekezaji, tunazungumzia UTT AMIS. Bwana, mwambie na mwenzio aje kuwekeza na UTT, aje kupata faida kede. Au sivyo? Bwana, mimi naitwa Ali Upuju, kuntunya kidimdimu Mwandila. Tukutane next time.